alikuwa anajali sebo zake ndio kulala, anaendelea. Actually mimi nikiangalia tumeona na stand December zote alikuwa analala, but yeye anaenda kunini. Inatuambia je Jesus alikuwa na care, yes, but how I wonder what the disciples were doing. Amen. Amen. Usiwahi kuambia rafiki yako, this journey to the kingdom ni yako na Mungu. Amen. Amen. This race is yours and ni yako kwa accomplish. Hadi Paul alisema aje, why have completed my race. Amen. Amen. So tukikisha hapa kwa nini tukishi huku duniani tuko kwa race ya kwenda mbinguni. Amen. Amen. So just practice a prayer life that is disciplined. Amen. Amen. Sacrifice your time. Bwana asifiwe. Amen. Hadi mimi naona kama pasta wengine wenye napendanga kuona na shangaa watu wanapatanga time gani kupiga sawa. But through prayers napatanga the Holy Spirit inawenebo na things yenye wanaweza kufundishana, wanaweza kufundishana. Amen. Amen. Because wako na discipline. Wanajua masta zao za kuomba, wanatoka from one place to another just taking revival. Revival is kufanyika kwa kuna maombi. Na revival inaanza na mtu kibinafsi. Amen. Amen. Revival, whether I've been listening to preachings our Pastor Peter about revival. Na itakujaga kwa akili yangu ati, revival, in order for revival, ifanyike ni kwa mayutuwa ita jetu, and across Kenya, ama the international.